Leo mazee niko airport, hata siwezi toa kamera hapa hivi, niko noma sana. Kuna ndege pale, Delta hapo ni hangar, kio yangu moja na miss pale nimeamsha kio. Niko airport bana hapo, cheki, mandege ndo hizo ndiyo runway. Hapa sababu batu, hatuko allowed kurecord hapa, ni noma noma sana, lazima tukue escorted. Sana katika hii video hapa. Sikipi hivyo na mdomo rasko utasikia hapa. Check it. Delta. Yeah, I'm going to international.